Mpenzi mtazamaji, ukitazama filamu hiyo utapata kuona ni ndege aina za ndege mbalimbali ambazo zimeweza kutia viota katika mti huo. Utaipenda picha hii kwa kuwa inaweza kuelezea vile maumbile yalivyo. Maumbile hii ni Mungu Baba Mwenyezi ambaye aliweza kutupatia. Unapata vijidege hivi vinamtukuza Mungu kwa sifa na shukrani. Lakini sisi wanadamu ambao tuna uwezo wa kumtukuza Mungu hatuwezi kufanya mambo hayo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa mhariri wako Douglas Maina.